baadsprtistiuto kuboresha mbegu ni muhimu sana bangladeshi kwani zaidi ya asilimia 95 ya wakulima hutumia mbegu zao wenyewe lakini ukitaka zao nzuri ni lazima uanze na mbegu zenye afya mara nyingi mbegu zilizohifadhiwa na wakulima huwa ni za hali ya chini kutokana na madhara ya wadudu na magonjwa ni rahisi kutambua na kuondoa mbegu zilizoharibiwa na wadudu ama ambazo hazijakomaa kwani ni nyepesi kuliko mbegu zilizo na afya wacha tutazame jinsi wanawake katika kijiji cha maria karibu na bogra nchini bangladeshi wanavyotumia mbinu ya yaani kufanya mbegu zielee juu ya maji kama njia moja ya kuboresha mbegu Jinoi kabla ya kupanda tunapofungua kapu na kuona nondo wakitoka ndani na kupuruka nje hapo sisi hujua mbegu zimeharibiwa au zimeingiliwa na wadudu Zanazi, baada ya kutoa mbegu kutoka kwenye gala sisi huzisafisha kwa kupepeta ama kupuliza ili kufanikiwa zaidi kuondoa mbegu mbovu na zisizo na maganda inabidi tuweke mbegu ndani ya maji poka lagse tunapofungua mahali tunaweka mbegu tunahitaji kuchunguza kama kuna wadudu ama mbegu zilizoharibiwa na wadudu tukipata mashimo katika mbegu tunajua mbegu yetu imeharibiwa hapo tunajua ni lazima tupepete ili kuondoa mbegu mbovu lakini tukiona hatujafanikiwa basi tunaweka mbegu ndani ya maji na kuondoa zile mbaya zikielea juu ya maji tolundeki bogura jelar maria grami mhilara wacha tuone vile wanawake wa kijiji cha maria wanavyoboresha mbegu zao kwa kutofautisha mbegu nyepesi kutoka kwa zile zilizoharibiwa na wadudu wakitumia mbinu ya kuelea ama seed flotation. kwa kawaida wakulima hutumia maji peke yake wanapotumia mbinu hii kwa kutumia njia hii maganda ambayo hayana mbegu ndani vumbi majani na mbegu zilizoharibiwa na wadudu zinaweza zikaondolewa hata hivyo sio zote zitaondolewa ili kuondoa mbegu zote mbovu ni dhahiri kuongeza uzito wa maji kwanza chukua mtungi usio na uchafu ujaze maji kisha ongeza chumvi ama yurea halafu uchanganye ongeza chumvi ama yurea hadi meshate habe ebar panite sasa weka mbegu ndani ya maji koroga ukitumia mkono baada ya muda mchache tu utaona mbegu zote mbovu zile nyepesi na zile zilizoharibiwa na wadudu zikielea juu zile nzuri zitabaki chini sasa unahitajika kuondoa mbegu zote mbovu na zilizoharibiwa na wadudu haya maji ya chumvi yanafaa kuwekwa katika mtungi ama chombo tofauti ele na zile mbegu nzuri ni mbe lazima zioshwe mara mbili au tatu ukitumia maji safi pni di... kwa kufanya hivi mbegu nzuri zinaweza patikana baada ya kuondoa mbegu zote nyepesi na zile zilizoharibiwa na wadudu balo pawa jabe zile mbovu tunazalisha nazo kuku na mabata yale maji yaliyochanganywa na chumvi yanawezatumiwa kunyunyizia mmea wa mnazi iwapo ni mchanganyiko wa yurea unaweza kuyamwaga kwa kitalu jina langu ni zakaria wa chuo cha maendeleo ya mashinani hapa bogra wakulima wanapochukua mbegu kutoka kwenye gala na kufungua chombo kuna uwezekano kukawa na wadudu wanaopuruka ili kuhakikisha kama mbegu ni nzuri au la mkulima huchukua kiasi kidogo cha mbegu mkononi na kuchunguza kwa makini kuchambua moja kwa moja sio kazi rahisi ndiposa wakulima hutumia hii mbinu ya kufanya mbegu zielee juu ya maji hii mbinu ni maarufu sana na ukiongeza chumvi unaweza ondoa mbegu nyingi zaidi mbovu wadudu hula ile sehemu ya ndani ya mbegu na kufanya mbegu kuwa nyepesi na hata kuweza kuelea juu ya maji Moni mshum kwa hivyo kumbuka ili kuondoa kwa haraka mbegu mbovu zile hazijakomaa na zile zilizoharibiwa na wadudu unahitajika kuongeza chumvi au yurea ndani ya maji hadi povu lionekane kisha unapoongeza mbegu zile mbovu zitaelea kwa kufanya hivi utaondoa kwa urahisi zile mbegu mbovu sasa kuanzia wakati huu kwa nini usijaribu mbinu hii ya kuelea kwa mbegu kabla ya kupanda mia wakotekeb mbegu bora mazao bora